Ni siku yenye kung'ara, Jibrili ni mgeni, karibu wetu mgeni, mtukufu Ramadhani. Maulana Fadhil Muhammad Umar Shirazi, ya kuhusu ilmu na kuhusu adab na tarbia, kama nyinyi wanafunzi ni makubwa atakatuyatie akilini. Alhamdulillah, hakuna la kuongezwa au kama si amri ya Ustadh Abubakar, tuambia na tuzungumze dakika mbili tatu kushirikiana katika maida ya kheri, lakini yanazungumzwa ya tosha. Jifikirie wewe tu hivi sasa, barobaro kuna mabarobaro wangapi barabarani, watembea watamani wawe kama wewe, uko sehemu kama hii. Leo toka barabarani ni mabarobaro watembea, sio kuwa hawataki wawe kama wewe, Mwenyezi Mungu hajawafikia wawe kama wewe. Leo wewe mzee wako amekuwa na uwezo akakuchukua akakuleta sehemu kama hii tukufu. Leo kuna wazee wangapi wazunguka madukani na kwenye maofisi watafuta pesa, wenye mtoto amemaliza hawajui namna gani watampeleka shule kusoma. Tutembee katika maofisi, kuna maofisi sio ya CDF, kuna maofisi ya basari, sio, kuna maofisi ya magavana siku hizi yamezuka. Enda asubuhi utaona wazee wameshika foleni na mafomu yao, watafuta namna gani mimi mtoto wangu nitampatia uhai wa milele maishani kwake. Tuna wazee wako barabarani, na pengine si ajabu wewe uko hapa wasoma, lakini babako yuwasumbuka uko nje. Wewe umeletwa hapa wasoma, lakini babako halali usiku mzima kufikiria wewe, mimi na mtoto wangu Abrari kule, ataka pesa, ataka kusoma sina. Asubuhi yuwaenda mbele ya tajiri au mbele ya mwanasiasa, maji yake ya uso haya yake aimwaga kwa kukuombea wewe mtoto. Uko hapa kuna habari. Je, wewe uko na raha, uko radhi babako atoke ende asimame katika ofisi ya mtu mlangoni kwake na sengine afukuzwe? Uko radhi? Uko radhi? Kwa hiyo ukiwa uko radhi, jifikirie mimi niko katika makamu gani Mwenyezi Mungu amenileta, na makamu kama haya mimi nitayahifadhi namna gani, alivoteseka babangu nisiteseke mimi. Nake wewe ukitosoma na wewe utafika wakati huna kazi, watembea mabarabarani, na umeza watoto wataka kusomesha, huna namna ya kuwasomesha kwa ajili wewe mwenyewe hukusoma. Wewe mwenyewe hukusoma. Leo babako ina ufahari kwa akusomesha wewe. Ina ufahari, yule baba ni fahari kwa wewe akusomesha. Lakini wewe unaosomeshwa, je, wajua kwa mimi nina ufahari kwa mimi nasomeshwa? Fahari kubwa leo akwa wewe mzee wako amekuchagua kukuleta hapa kukusomesha, na walimu waongozi wa shule wakaamua kukupokea wewe kukusomesha, utaona ni vigumu. Hii ni wasia tutoa sisi sote tumesoma. Wakati ukisoma huona hakuna unaonewa kama wewe, hakuna unaonewa kama wewe. Mimi naonewa bwana, mimi lazima nifanye hivi, lakini kule kuonewa kwako ndio kufaulu kwako. Na ujichunge sana wakati ukisoma, usijaribu kuwa na marafiki ambao kwamba ni wabaya. Hakuna kitu kinaoharibu ilmu kama rafiki mbaya. Wale wa fursu na mifano wako kwambia, rafiki muovu kama nyoka muovu. Yaribad battas bodar marabad, kuna lugha zao zikile za kifursi, wakwambia rafiki mbaya ni kama nyoka mbaya. Rafiki mbaya yuwakuchukua yuwakutia kwenye moto, lakini rafiki mzuri yakuchukua kupeleka kwenye pepo. Swala tu, wewe ulipotolewa nyumbani kwako na wazee wako, ulipoletwa hapa shule, alikowamjua nani? Humjui mtu. Humjui mtu.
babako ameona au mamako au wazee wako kuna shule nzuri inaitwa Abrari, maadili yake ni mizuri, hata nimchukue mtoto nimpeleke kwenye shule kama hii. Akakuchukua akakuleta, humjui mtu. Pengine mtu wa kwanza utakayemjua ni ule mwalimu atakaokupokea, Headmaster Mudir ndo wa kwanza. Lakini ma alasafi sharidi, wakati ukiingia shule kuna watu wengi wa kuangalia wewe. Sasa yule yuaja yule ni yuwani alikuwa humjui, akisha kukuangalia tayari yuwakuvuta. Na ikiwa mtu muovu utavutika katika uovu, ikiwa mtu ni mwema utavutika katika mwema, ikiwa mtu ni mtu wa msikiti akija shule tu kwanza uwatafuta msikiti uko wapi. Jamani, msikiti uko wapi? Huo ni mtu wa Mungu. Ikiwa ni mtu mbaya akiingia kwanza kutafuta sehemu mbaya. Waarabu wakwambia inna tuyura ala ashkaliha takau, yule ndege yuwakaa na wenzake. Ndege yoyote yuwakaa na wenzake. Wewe ukienda pahali mgeni, ikiwa ni mwenye kuvuta bangi, sehemu ya kwanza utakaoiona ya kuuzwa bangi. Tumepaona pale pahali petu pale. Ikiwa ni mtu wa msikiti, kitu cha kwanza utakachokiona ni msikiti. Ah, tumepita msikitini pale. Ikiwa ni wenye kupiga vile vijiti vile, kitu ya kwanza utamuona imeandikwa pale. Ehe, pahali petu pale. Na mfano wake. Lakini wewe umetoka kule, babako amekuleta hapa, huna unayemjua. Kwa nini leo utefute mtu wa kukupoteza, usitefute mtu wa kukuvuta kwenye njia kwenda kwenye njia nzuri? Leo utakaa na mwanafunzi, mwanafunzi akwambia, "Ah bwana, tumechoka bwana. Haina haja ya kufanya mutwala akutwalii. Tukae tupumzike bwana. Ah, Desemba ni leo bwana, Desemba mbali." Kwanza siku hizi, wengine wakwambia siku hizi hakuna watu kusoma bwana. Hata ikifika wakati wa mtihani tutaiba tu. Huo ni sheitani akuharibia mustakabali wako. Wewe soma ilmu ni ilmu, kisha shahada itakuja baada yake. Soma ilmu ni ilmu, usisome ilmu ni shahada. Ukisoma ilmu ni ilmu, utafaulu katika maisha yako. Kwa hivyo jaribu, kama umekuja kusoma, utafute rafiki mzuri. Rafiki mwenye kukuita katika mambo ya kheri. Marafiki mwenye kukupeleka katika pahali pa kheri. Leo wewe utafute marafiki wabaya, tena siku hizi kuna marafiki ambao kwamba wenye kuzungumza na marafiki wasiozungumza. Unasozungumza ndio mbaya zaidi. Heri ule anayezungumza. Siku hizi utamwona mtu rafiki yake ni simu pengine. Wewe ni mpumbavu kabisa. Masaa yote wamaliza na mtu asozungumza na wewe. Wewe na akili yako masaa matano sita uko hapa tu. Ule mtu azungumzi na wewe, wewe uko na yeye tu. Akupotezea time yako, ya kupotezea wakati wako. Leo ma'al asafi shadid, mobile zimekuja tumeambiwa hapa kuwa madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Tasaluna kanil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ndio hizi hapa, manufaa yake ni madhara yake ni makubwa kuliko manufaa. Simu zimevunja mambo mangapi? Simu zimevunja mashule mangapi? Leo hapa tumewekewa sharia kwa ukiingia hapa usiwe na simu. Wewe una nimeonewa, hukuonewa ndio atekelezwa. Ule mwalimu wako atakaofikia wakati utume simu kwa uzuri, kwa namna itakikanavyo. Leo wewe watu taona tuko kila wakati tuko kwenye masimu tu, yatupotezea wakati wetu, yatupotezea muda wetu, lakini hatuna namna, tutafanya nini? Japokuwa manufaa yako ndani yake. Kuna siku moja nilimuona mwalimu mmoja kule kwetu, kuna simu hizi zamani zilitoka, zile simu zikawa tuziita muhogo. Ile mikubwa mikubwa ile mihogo mioko. Sio kwa kufanya gani. Kule maarufu alikozaitwa muhogo. Manake nilisimu huwezi kufanyia lolote. Nikamwambia, "Ah, ustaz, ustaz mzima umechukua simu namna hilo unafanya nini?" Akaniuliza, "Ustaz, mimi simu muhimu wangu ni vitu viwili. Ima ni asiliane na watu na ima iwe simu yaingia M-Pesa basi." Ikiwa yaingia M-Pesa lakini sina haja nayo. Madamu tayari M-Pesa, halafu sina haja gani pesa zimeingia? Haya mengine ya kupotezea muda. Haya mengine ya kupotezea wakati ni rafiki, lakini rafiki mbaya.
Rafiki mbaya yuwa kupeleka pahali pahali pabaya, na rafiki mzuri ya kupeleka pahali pazuri. Hiki kitu cha kwanza madhara. Madhara ya pili ambayo kwamba ya wahuri wanafunzi wingi ni haya mambo yaloingia siku hizi ya mipira ya boli. Siku hizi kuna maligi haya yasomalizika, subhanallah. Wao ukifungua kwenye hiyo kwenye madishi na mabakuli, subhanallah. Ulikimalizika hili limekuja hili, kimalizika huku kumekuja huku. Kuno ya UK, sijui kuno ya Spain, sijui kuno ya Faransa, kuno ya Ujerumani, kuno... Hizi ya kwetu sikuiza ziangali kamo, kina Gor Mahia na Gor Mahini, sote zima wameachiwa wenyewe hao. Leo binadamu fikra yake na akili yake, pengine mwanafunzi yuwasoma yuko darasani, lakini akili yake haiko kwenye masomo. Akili yake afikiria leo timu yangu yacheza. Ha? Si ndivyo ndivyo kweko? Ndio kweli. Ndio kweli, tukubali tukataya, lakini hata walimu na mashehe ni namna hiyo. Leo mtoto uko darasani, yuwasomeshwa, lakini afikiria, ah, mimi leo timu yangu yacheza. Sijui nitafungwa, sijui sifungwi, sijui itakuwaje leo, subhanallah. Moyo waenda mbio, pressure za mpanda za mteremka. Timu yako wewe uko Eldoret hapa, mwenye usubiri sima yako na kidheri chako akisubiri, jamaa wapija mamilioni kule, wewe umbaki huku timu yangu. Wakujua leo unasema timu yangu? Ha? Wakujua? Sisi mashabiki, watu tunaona mashabiki hapa. Yule shabiki wa timu, wewe shabiki wa Arsenal, wewe shabiki wa Manchester. Kweli wenye Arsenal na Manchester wakujua? Leo kama ule player atakuja Kenya, yuko tayari aonane na wewe? Atakuja aonane na wewe kupe mkono akwambia rafiki yangu, wewe ni support sana bwana. Uko tayari? Atakuja? Wewe kwa nini wajiharibia wakati wako kwa mtu asokuwa na manufaa na wewe? Leo wewe kwa nini akili yako waimaliza kwa mambo ambayo kwamba hayana heri? Na hatusemi tusiangalie boli. Auwe hulquluba sa'atan fasa'a. Wenyewe kwambia moyo wataka kupumbazwa, lakini usione mawazo yako yote. Kuna watu wakifungwa siku ya pili hawaingii shule, wagonjwa hawaingii kazini. Mtu mimi nina homa. Homa ya nini babangu? Jana tulifungwa. Tulifungwa. Subhanallah. Leo wanafunzi yuko tayari akhalifu amri ya mwalimu wake. Mwalimu akwambia usitoke wana, wewe si maslahi. Lakini arufyo ukuta, tuona safari yetu kuja, tuona ukuta zimewekwa sijui na nani, sijui kama umewekwa mbuzi asiingie au pengine majambazi asiingie. Lakini sisi ni walimu, tutasomesha. Utamwambia mtoto usitoke, lakini mtoto akuna mwalimu kama amuonea. Mimi nisitoke. Na mimi leo timu yangu yacheza. Na mimi leo tuko kwenye nini? Na leo ni semi final, sijui leo ni final, leo ni nini? Auko tayari amkhalifu mwalimu wake, aache kutwalii, akosee masomo. Hawa ni marafiki wabaya sisi tumewekewa, lakini sisi hatuzingatii katika vitu kama hivyo. Lazima uwe na heshima wewe mtoto. Wewe talibu ya ilmu, mwenye kutafuta ilmu, lazima uwe na heshima. Bila heshima, bila ya adabu, huwezi kupata ilmu. Hawa walopata ilmu na hawa walopata daraja na hawa walopata cheo, wote walikuwa na heshima na adabu. Na wewe ukiwa na adabu katika kusoma kwako, na hasa kwa wewe ni Muislamu, ujue ni jambo gani la mridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake mimi nilifanya. Ni jambo gani Mwenyezi Mungu na mtume wake haliridhi mimi niliacha? Huu umri wewe unaona ni machezo, lakini kuna wakati utatamani. Kuna wakati utakuja kusema ala laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu. Kuna wakati utatamani, natamani mimi niwe barabaro nipate kusoma. Wapi barabaro wako umeuchezea Sheikh? Barabaro wako umefanya hauna maana yoyote. Leo wafuata wazee utakwambia tutamani na sisi tuwe mabarabaro, lakini fanya nini sasa? Uzee ushaingia, lakini wewe uko barabaro lazima upatilize. Ndo wale salafu kwambia idha futiha li ahadikum babul khairi falyusra fa innahu la yadri mata yughlaqu anhu. Watu wema waliotangulia wanazoona kwambia katika mmoja wenu ukifunguliwa mlango wa khairi, mlango wa khairi ni ile akili yako.
Leo mashallah tuna watoto hapa wana akili, wazo wakikaa wakahifadhi hema gombo 10 mpaka 20. Lakini wana haina haja kuhifadhi haraka namna hii bwana. Nsichokeshe akili kama tulivyosema. Tusichokeshe akili. Akili yangu itachoka sana, wacha nisubiri wakati wa mtihani. Itumie akili yako. Falam ara fi uyubi nasi aiban kanaksi qadirina ala tamami. Ule almutanabbi abitayyib almutanabbi asema sikuona aibu kubwa kama ule mwenye kuweza kitu kukifanya, aseme mimi sitokifanya sasa, nitakifanya wakati mwingine. Hiyo ni aibu kubwa. Wewe waweza kuhifadhi magombo 10, useme nitahifadhi matano, wengine nitawaacha taacha baada. Na kuna watu wana akili namna hiyo, lakini akili yetu sisi siku hizi tutataka tuitumie katika mambo mengine. Na haya mambo mengine yametu rithi kwenye akili, yamechukua akili yetu. Leo imekuwa akili zetu sisi zifanye kazi tena. Ndio? Leo mtu hapa wanafunzi muulize 2 mara 5 ni ngapi? Nakwambia ngapi? Tukuheshimu. Mpaka tukuheshimu abini. Ngoja nihakikishe. Akili yako hakikisha na kisokuwa na roho, sio? Ni 10 lakini wacha ni leo siku hizi imekuwa akili zetu za pelekwa na vitu visokuwa na akili. Kwa hivyo talabatul ilmi, huu ni wasia tu sisi tunawapenda kuwapatia. Kwa nyinyi Mwenyezi Mungu amewachagua akawaleta sehemu kama hii msome elimu. Na uchaguzi huu wa Mwenyezi Mungu anawachagulia mtaka muuthamini. Na katika kuthamini uchaguzi kama huu ni nyinyi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wote ukiwa na mbali na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupatii ilmu. Wala usiseme ilmu gani yoyote. Hapa tumeambiwa na ustadhi ilmu ni ilmu tu. Ukiwa na maasi Mwenyezi Mungu hakupatii ilmu. Ukiwa na maasi utasoma lakini hazishiki. Wasoma lakini hazishiki. Mwalimu azungumza umwangalia kama sanamu la mwembe tayari. Ndio sanamu la mwembe tayari, eh? Ukitoa umwangalia tu ufahamu chochote kwa ajili ya akili yako imejaza nini? Maasiya, maasiya na ilmu hayenani. Tumalize tu kisa cha Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ni imamu maarufu. Imamu wetu na sisi sote tunamfuata katika madhhabi yetu. Sisi sote ni madhhabi Imam Shafi'i East Africa, ila baadhi wako katika madhhabi ya Hanafi. Huyu Imam Shafi'i alikuwa na akili kubwa sana. Wenyewe kwambia katika akili yake alikuwa akihifadhi kitabu mpaka upande mmoja au usive, manake waweza kuhifadhi yote kwa pamoja. Akili ilivyokuwa kubwa. Alichukua kitabu kikubwa cha Imam Malik, Muwatta ya Imam Malik, akahifadhi kwa baadhi ya siku tu, akamrejesha Imam Malik akamwambia kitabu chako shakihifadhi. Alikuwa na akili kubwa. Siku hiyo akaona kidogo hifadhi yake imepungua. Sio kwa amekosa, imepungua bila anapohifadhi, kama kwa siku ahifadhi hadithi 1000, sasa imekuwa mahifadhi 950, simepungua. Kuna akili imepungua mimi. Akili hii kwa nini imepungua namna hii? Akatoka Imam Shafi'i akaenda kwa shekhe lake Waqi'. Waqi' ni shekhe cha Imam Shafi'i. Akamwambia Imam Shafi'i, akamwambia shekhe langu, mimi akili yangu siku hizi kidogo imepungua. Imepungua akili yangu. Hifli sio. Ule Waqi' shekhe lake akamwambia Imam Shafi'i, acha maasiya. Maasiya ndo alokuharibia. Ndo Imam Shafi akasema katika shairi zake, shakautu ila waqi'in su'a hifli fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Nilikwenda kumshtakia Waqi'i kwa hifli yangu imeharibika, akanambia wacha maasiya. Na akanambia ilmu ni nuru ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na nuru ya Mwenyezi Mungu haiwezi kukaa pamoja na nini? Maasiya. Asema Imam Shafi, shekhe langu akia alikuniambia niache maasiya. Sasa nikafikiria mimi nafanya maasiya gani? Sikumbuki kufanya maasiya. Kuna watu ulimwenguni hawakumbuki kufanya, na kuna watu ulimwenguni hawakumbuki kufanya mema. Hii kudra ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu ulimwenguni hawakumbuki kufanya maasi. Na kuna watu ulimwenguni hawakumbuki kufanya mema. Hivi kumuuliza tu kijana hapa, wewe mwisho kutoa sadaka lini? Hebu jiulize, kuna siku nilitoa shilingi 10 kumsaidia maskini? Utasema sina, eh?
lakini ukitaka mengine utapata. Bali kuna watu hawakumbuki kufanya maasi. Kuna watu hawakumbuki, nasema Imam Shafi akafikiria, mimi nimefanya maasi gani mpaka kifri ikafanya nini? Ikapungua. Akakaa akawa limemtia dhiki jambo kama lile. Kila kilala, kila kinuka mpaka akakumbuka, ah, mimi kuna maasi siku moja nilifanya. Siku moja nilifanya maasi. Unajua maasi gani anayofanya? Unajua ya? Alipita mwanamke akamwangalia zile vikuku vake vya mguu. Hakumwangalia uso. Alipita mwanamke akamwangalia nini? Vikuku vya mguu, alikuwa mva vikuku vile vya cheza cheza. Sasa ile sauti ikambabaisha akafanya nini? Hayo ndo maasi aloifanya Imam Shafi. Sisi kwetu hayo maasi au ni taa? Tujiulizeni, hati kumwangalia mwanamke mguu ambao kile kikuku ni maasi kwetu hayo? Ndugu zetu hawa, tena mtu atakwambia ndugu zetu hawa. Mtume atuambia ina maana ni sawa? Shakai porejani hawa ndugu zetu. Hakumwangalia uso, hakumwangalia mkono, hakumwangalia kiuno chake, ameangalia kikuku kidogo. Haya ndio maasi mimi ambao kwamba imenikumbuzia nini? Afikirieni ndugu zangu nyinyi, sisi tutafanya maasi mangapi? Kisha tutaka Mwenyezi Mungu atupe nuru, atatupa nuru? Hatupati nuru kabisa. Ndio pale tutasoma hatuelewi, tutafanya. Na hakuna maasi makubwa kama wewe kumkhalifu mwalimu wako. Mwalimu wako akwambia hili, wewe uambia. Ule mwalimu wako ndio mwongozi wako, innamal ulamau warathatul anbiya, ule ndio mwongozi wako. Kwa hivyo lazima ndugu zangu kwanza tuweko mbali na maasi. Na hasa ulimwengu wetu huu, huwezi kutembea barabarani bila maasi. Ama kuangalia wanawake na nini, siku hizi si maasi tena waliyafu billahi. Leo watu wako wapanda pamoja, wateremka pamoja, wazungumza pamoja. Leo pengine wakaa pamoja. Leo mwanamke na mwanamume, leo ikiwa huna ho itwa nini? Girlfriend. Na nini wengine huonekana wewe kama wewe si mwanamume, pengine ambaye wewe usifai kama. Wewe mwanamume gani wewe unaishi namna hii? Hayo ndio yamekupotezea. Kwa hivyo ndugu zangu, akhlaki ni kitu kikubwa katika masomo. Na sisi alhamdulillah wingi hapa takriban sote ni Waislamu. Hakuna kitu kilichokusanyisha ila ni nini? Sisi sasa tuko msikitini hapa. Kuna makabila mangapi? Mengi. Hivi Mwenyezi Mungu aangalia kabila hapa? Bali Mwenyezi Mungu kwa rehema yake aweza kuwa kuna mtu mmoja hapa mwema kwa kabila lolote, kwa ajili ya wema wake Mwenyezi Mungu akaturahamu sote. Mtu mmoja tu. Pagine tumeswali hapa sote kila mmoja mawazo yake. Unajua swala siku hizi kila mmoja akiswali swali na mawazo yake. Tumeswali, pagine kuna mmoja ule unayemdharau. Ah, wewe kabila gani wewe bwana? Yule unayemdharau, waweza kuwa Mwenyezi Mungu swala yako ameikubali kwa ajili ya yule mtu. Kwa hivyo tushikamane kama Waislamu. Ukabila tuwate da'uha fa innaha muntina. Mtume sema uacheni ukabila, ukabila hauna faida yoyote, ukabila na harufu mbaya. Inna akramakum indallahi atqakum. Kabila kubwa itakayo kwa Mwenyezi Mungu ni ule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu udda. Hiyo ndo kabila kubwa itakayo. Kabila itakayokuwa siku kiyama kabila mbili tu. Kabila ya kwenda peponi na kabila ya kwenda basi, hakuna kabila mwingine. Hizi vitaharafu pate kujulikana tu, wewe watoka huku upaweza huduma nao. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hazinufaishi kitu. Hazinufaishi. Kina kunufaisha kesho siku ya kiyama utakwenda watu waambiwe wa ashabu yamini na utakwenda watu waambiwe wa ashabu shimali. Mwenyezi Mungu atujalieni katika ashabu yamini. Mwenyezi Mungu atufungulie katika milango ya ilmu. Mwenyezi Mungu atupe fahamu zilizokuwa mzuri. Walokuja kusoma wote Mwenyezi Mungu afungulie kila la kheri. Magumu wafanye mapesi inshallah. Awape elimu yenye manufaa, wawe ni viongozi wa Kiislamu hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atuangalie kwa jito la rahma. Ramadhani imeingia, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Na wewe tuwalibu ilmu katika Ramadhani, jitahidi zaidi.
kwa ajili ya ilmu katika Ramadhani ndio itakana iwe ni nyingi zaidi. Omba Mwenyezi Mungu akufungulie bongo lako na fahamu zako. Haya ndio machache au kidogo ambao kama tumependa tuzungumze. Usione lolote, sisi pia ni talabu la ilmu. Sisi pia tutafuta ilmu. Ila ni wasia tutohusiana. Na sisi tunao madaris tutasomesha. Tunajua mashakili ya madrasa ya taalimi. Ustaz Fadhil hapa alipotuambia shababu shu'batu min al-jununi, surongo chef. Ubarubaru ni wazimu. Barubaru wote ni kitu cha wazimu katika akili yake. Usiwe na wazimu kwa na akili. Mpenda na ikupenda. Kuwa karibu na kuwa karibu na wewe. Hakuna sisi anayotupenda ila ni Mwenyezi Mungu. Tuwe karibu na yeye. Hakuna anayotupenda ila ni Mtume Muhammad. Tuwe karibu na yeye. Hakuna anayotupenda ila wazazi wetu. Tuwe karibu na wao. Hakuna anayotupenda ila ni walimu wetu. Tuwe karibu wao. Wale wengine ukwambia I love you na kudanganya wa kudanganya wa roho. Kwambia mimi mkinywa maji uko na glasini. Wakudanganya urongo. Mimi sipati usingizi kumbe uko Roma. Hawakupendi hao, wataka kukuharibia maisha yako. Na kweli chunguza, nimalizie chunguza, watu wanakuja namna hiyo, pengine kwenye mashule wafukuzwa, akisha kufukuzwa shule tu, yule ambaye kwa mali kwa ni sababu atoke shule, akitolewa shule waambia sina haja na wewe mmepata mwingine. Urongo kweli? Kweli. Umefukuzwa pengine kwa ajili ya msichana. Barabara nini? Mefukuzo kwa ajili ya msana. Ukitoka, ule msana hana haja na wewe. Kwa ajili si yeye ni shaitani. Ule shaitani amemuingia ibilisi, amiblisi, amekuharibia, akisha kukuharibia. Falamma kafara, kala inni bariu minka, inni akhafu allaha. Rabba, hondo shaitani. Shaitani akisha kukuona umeingia kwenye shimo, ukambia, sikukwambia, umeniona. Shetani kuuliza umeniona? Sikukuona, lakini kuna mtu ulimtuma. Sikizane na ule mtu. Mimi hata wana siasa kuna akili hiyo eh. Wana wadogo wadogo tu wajele, lakini wale wanapiga mabilioni ya watu nje. Kuna sehemu hapo. Kumbe kila kitu ishafanyika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri. Tunashukuru sana. Tunafurahi sisi kuja hapa kwenu na kuhudhuri yenu na kukaa na sisi na kutusikiliza. Mwenyezi Mungu atebaraka jalsa kama hii na liwe ni manufaa kwetu hapa duniani na kesho akhera. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. Ile head boy kama aweza kuleta kama kishuku. I'm going to go to the house. Uendelee na adabu hiyo. Umetufurahisha sana. Mwaka jana ndio wali watatu walitoka, lakini leo hata kumoya. Wote mmekaa unafanya nini? Nasikia. Kabla hajafika kwangu hiyo. Eh, kwa babu. Kuna neno moja Ustadh Fadhil alisema na Ustadh Afia mwisho kumalizia kuyatia hili. Ujana wa leo ni wanaume wa kesho. Kwa nini hii? Siku hizi misikiti yetu kwetu bara hatusemi kweli. Viongozi wanakuwa ni wale wazungu. Wasomi elimu ya kizungu. Maskini ndio wako katika sukem. Sasa ikija katika mikutano wanaalikwa, wanakuja kusomeshwa na Wakristo wa Uislamu. Haya ni mambo ambayo tunayaona, tunahudhuria katika vikao hizo. Nyinyi kesho mtakuwa ni hao kamati ya misikiti na masufem, mtakuja kumtetea Uislamu. Litieni akili sana jambo. Kesho mtakuwa rejali, mtakuwa kuja kumtetea nini? Uislamu. Yale yatakozungumzwa na wale wasiokuwa Waislamu, muyapate kuyatetea kwa dalili. Isiyo kwa mtu hakupitia hata
leo anasimama katika mikutano kuzungumza kuhusu Uislamu asiyojua. Ndio hilo mlikoambiwa. Leo ni jana, kesho utakuwa ni jana. Kule kwetu kisicho kwetu kitakuwa watu wavuni wa kisawa sawa. Sijui umeelewa? Utakuwa nini? Watu wavuni wa kisawa sawa. Bwana nafasi yako nimeichukua. Nifikiri uko mbali kumbe uko karibu. Ha. Salamu alaykum wa rahmatullah. Kwanza kabisa ningependa kutoa fursa hii kuonyesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika bila kwa nguvu zake na kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala hatungeweza kuwaona tena wageni wetu wa kawaida katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na ni wajibu wetu sisi kama viumbe vyake kurejesha shukrani kwake kila wakati. Alhamdulillah ala kulli hal. Pili, ningependa pia kurejesha shukrani kwa wageni wetu hasa kwa management ya shule, chairman wetu hapa mashallah, kila wakati anakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba haachi pengo lolote kwa manufaa yetu na faida yetu hapa shuleni. Ni kupitia yeye pia kutualikia sisi wageni kama hawa kila mwaka. Ni mwaka wangu wa tatu nakutana na wageni hawa kuanzia ndani ya shule, labda niseme mwaka wa nne kwa sababu sasa ilipo form 4. Na kila mwaka najifunza mapya. Si maneno yale yale ambayo wanarejelea. Wanarejelea elimu ndio, lakini wanagusia nukta mbalimbali. Na nadhani inshallah wale ambao watakuwa hapa kesho inshallah next year watapata pia manufaa mengine kando na haya inshallah. Mengine pia ni ya mwisho ni mawasiliano yetu, wageni wetu. Kama kwa ile tunaambiwa mgeni njoo mwenyeji hapo. Hapa sisi kama hususan wa kidato cha 4 tungependa mtukumbuke katika kila sala zenu, katika kila dua zenu, tuweze kupita inshallah. Na kupita kwetu sisi kutakuwa ni kupita kwa Uislamu wote kama mlivyosema, na kufeli kwetu sisi Mungu asijalie itakuwa ni kudidimia kwa Uislamu wote. Abraham kwa ndio shule yake yapi katika eneo hili, utakapopita Abraha Uislamu utakuwa umeanza kutangazika kwa wingi sana. Kwa hayo mengi au machache, ningependa tena kurejesha shukrani kwenu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amwekee dua. Ustaz Muhtamad.